Mwanaelewa lakini? Hii? Wathani, sharti ya pili, anyakuna la adadu. Hiyo jamaa hiyo, iwe idadi ya hilo kundi la watu wanaokaa kwenye mji wao kijiji hicho, fi jamaati aljuma, katika jamaa ya aljuma, iwe ni 40 rajula, iwe idadi yenyewe iwe ni watu 40, wanawaume, sio wanawake. Min ahli aljuma, miongoni mwa watu ambao wanajaisi ya juma, maana wanawake hawana wajibu ya juma. Tuataka ahlu ambao ni ahlul wujubi, wana wajibu wa kuswali nini aljuma, wafike 40. An yakuna al-adadu fi jama'ati al-jum'ah, ni kuwa hiyo idadi katika jamaa ya jumaa 40 rajula, ni watu 40 min ahli al-jum'ah, miongoni mwa watu wa al-jum'ah. Wa humul mukallafuna, nao ni wanaume wenye kukalifiwa na sharia. Adhuk wanaume al-ahrar, waungwana al-mustawtin, wakazi wa mji si wasafiri. Bihaithu kwa sifa, la yadhanuna, hawasafiri, amastautanuhu, kuepukana, kuachana na hapo ambapo wanafanya ukazi, hawasafiri, shitaan wala swaifa, wakati wakuzi, kusi wala wakasikazi, wakati wajua wala wakati ule upepo wa baridi, ila li haja, isipokuwa anasafiri kwa haja. Tuwaelewana lakini? Iye? Narudia, ha? Wahumulu mukallafu na dhukur, nao ni wenye ukalifuwa na sharia, tena wanaume. Al-aharar, waungwana, al-mustautinuna, wakazi wa mji. Bihaitu kwa sifa, la yadhanuna, hawasafiri, amastautwanuhu, kuepukana, kuachana hapo ambapo wanafanya ukazi, hawasafiri shitaan wala saifa, wakati wakusi wala wakati wakazikazi. Kama mkusafiri, ilali haja, ila kwa haja. Iyo hakuna neno, ha? Wathalithu shatu ya tatu, anyakuna alwaktu bakia, ni kuwa wakati wa kuswali aljuma ni bakia, ni wenye kubakia ule ule wa dhuhuri, wa huwa waktu dhuhuri, nao ni ule wakati wa dhuhuri. Fayushtaratu, kutashartiwa, antaka aljumaatu kulluha, kutuka, kufanyika aljuma yote, fil wakti, katika wakati. Falaudhaka, lau kulifinyika wakati, sawa, falaudhaka waktu dhuhuri, lau ulifinyika wakati wa dhuhuri, anha, ukashindikana kuswaliwa aljuma, sawa, falau laka, lau ulifinyika waktu dhuhuri, wakati wa dhuhuri, anha, na kutendwa aljuma, bi alam yabika, ni vipi, ni kwa kutobakia, bi alam yabika, na kwamba hakukubakia, minuhu katika wakati, maki ya sambacho, la yasa uladhi, hakukunduki yule ambaye, laabuda minuhu, anabudi kutoka na wakati huo, laabuda minuhu, hanabudi yeye na kuswali, fiha, katika muda huo, hakumkunduki nini, minu khutubataiha, kusoma khutuba za aljumaa, wa rakatiha, taiha, na rakaza kimbili za ijumaa. Huyu swalati dhuhura, suliati dhuhura, itaswaliwa ijumaa adhuhuri. Manelewa lakini? Asema, ikwapi, falaulaka waktu dhuhuri, lau ulifinyika wakatu wa dhuhura, anha, ukashindikana kuswali wa aljumaa, vipi, bi alla yabika minhu, ni kutomsalikia yeye mtu, maki asa ambacho, la yasa uladhi, hakumkundiki yule ambaye, la abudamil, hapa nabudi yeye na kuswali, hapa nabudi na iyo swala, fiha, katika muda huo, hakumkunduki nini, minu khutubataiha, kusoma khutuba mbili za aljuma, warakataiha na raka mbili za aljuma, huyo sulia tithura, itaswaliwa sasa adhuhuri, siyo aljuma. Tuko pamoja walimu? Ndiye? Faina kharaja alwaktu, lau utatoka wakati, faina kharaja alwaktu, lau utatoka wakati, sawa, wakati umepungua umetoka, waudimati shurutu, nazika kosekana shati, aijamia wakati dhuhuri, zote ule wakati wa dhuhuri ukatoka, yakina kwa yakini, au dhana kwa kudhania, wahumfia, nao wakandani ya swala, pia swala suliati dhuhura, swali itaswaliwa nini, itaswaliwa dhuhuri, fa ina kharaja alwaktu, lau utatoka wakati, au udimati shurutu, au zilikosekana sharti, aijamia ukakosekana muda wote wakati dhuhuri, yakina ni kwa yakini, au dhana, wahum fiha, na hali ya kuwa uko ndani ya ile swala yenyewe, sawa, suliati dhuhura, itaswaliwa adhuhuri. Binaan wakiwakia, alama fuila minha, kila ambacho kimetenwa miongoni mwayo,
wafatat aljuma na ikafutwa juma, sawaun adraku min harakatan amla, ni mamoja walidiriki raka moja ama hawakuidiriki. Sawa, binaan kwa kuwakia ala maji wa kwamba lile ambalo fuila minha limetendwa ndani ya muda hule. Sawa, pia wafatat aljuma na itafutu aljuma, sawau ni mamoja adraka adraku hao watu wamediriki hiyo swala, minha rakaatan raka moja ijuma amla au hawakudiriki. Simanaelewa, lakini muda ndio ule tukosesha hapa, sio raka. Wala ushakau au la ushaku lau walitilia shaka lau walipatwa na mashaka walipata mashaka fi khuruji waktiha, if umetoka wakati wa aljuma wahumfia na wako ndani ya ijuma, atamuha wataizimiza jumuatan hali kwa ni ijuma ala sahihi. Shi manaelewa lakini hizo ibara mbili zimeeleweka lakini wala ushaku lau walipata mashaka lakini fi huruji kutoka wakati wake, lakini wahum fiha wako ndani ya swala ya juma, atamuha wataitimiza ile swala jumuatan hala kwa ni juma. Ala swahihi, tuendapo na kauli swahihi tofautiane ile mwanzo sawa jamani, wana tuacheni hapo jamani, niko hoi inshallah. Leo tumekosa mara mbili, lakini inshallah wiki ijayo tutaanza hapa na kwenda mbele. Nimependa kwa kuwa ni juma tuisome kabisa, na kesho ni juma asa tukakumbuka kile ambacho tumekisahau japo kidogo Alhamdulillah rabbil alamin, wallahu aalam bisawab.